Nimechora sura yako mawazoni, naona mtoto mzuri wa kufanana nami. A baby to hold and to love. Sauti yako kila siku naitamani. Naahidi kuwa mama mzuri, kuwa kukusomea hadithi na Zaburi. Bibi yako amenilea mi vizuri, nawe fursa hii unastahili. Sichoki kujiuliza, wewe wa kike au wa kiume, ndoto niloota imefanya nijitume. Tumezaliwa umekuwa umeenda shule, umerudi nimelala ukapika ukandamsha tule. Baby,